Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga siku ya Jumatano watazindua rasmi shughuli ya ukusanyaji sahihi za kuunga mkono ripoti ya jopo la BBI katika zoezi litakalopisha kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba. Haya yametangazwa leo na kamati inayoshughulikia mchakato wa BBI inayoongozwa na mbunge Junet Mohamed na aliyekuwa mbunge Dennis Waweru. Tumetaka kuanzisha correction of signatures kesho kutwa KICC, and we are going to be led na viongozi wetu, rais wetu, and the former prime minister, the two principals, and we are going to tutaenda kila sehemu katika hii inchi ndio tuweze kuchukua signature ambazo tunatakiwa kutengeneza katiba yetu. Na tungetaka kusema kwamba hata tukikorrect hizi signatures, we are going to ensure, na tunajua kuna corona, we are going to observe the Ministry of Health protocol. And the bill is ready. The people who are preparing the bill have told us the bill is here and the bill is ready. Okay. Can you now move forward? So we are moving forward.